Maafisa wanne wa polisi wamekamatwa wakibugia pombe kwenye baa eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, licha ya agizo la gavana ani Waiguru kuwa baa zote zifungwe. Kukamatwa kwa maafisa hao kunajiri huku agizo la kufungwa kwa baa zote kufuatia vifo vya watu 17 kaunti hiyo likionekana kutekelezwa na wengi. Na Mgatete Njoroge anaarifu zaidi. Jumamosi usiku katika kaunti ya Kirinyaga, na hali ni kama hii. Maeneo ya burudani ambayo kwa kawaida hufurika wabugiaji yalisalia kufungwa, huku baadhi wakiweka ilani kwenye mlango kuashiria wamefunga. Wafanyabiashara ambao hutegemea walevi na watu wengi wanaotembea usiku wakiwahudumia wateja wachache tu. Hatua hii ilifuatia agizo la gavana ani Waiguru wakati wa mazishi ya watu 17 waliofariki baada ya kubugia pombe haramu eneo la Kangai, Mwea Mashariki. Baa zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo. Closed. And a new process ya kuverify na licensing ianze. Wakazi waliotofautiana na agizo hilo wakisema hatua hiyo japo ni nzuri huenda ikaathiri biashara za wengi ambao hutegemea uuzaji vileo. Biashara iko chini sababu sana sana tumezoea jioni jioni ndio watu wanatoka kazi, ndio pia kazi mingi zinaendelea. Kwa mfano huyu mama wa kupika, kuna wenye vrabu, kuna wengine wanapika nyama huko kwa barabara, hayo ndio masaa. Pia kuna mabachelors wengi hawapiki nyumbani, so ni hapa nyumbani hapa chini chini, wengine kwa klabu ndio wanapatana biashara pia, lakini leo zimefungwa. Mimi chenye ningesema ni tu tukubalishwa hizi pombe zimekubalishwa, watu wa enjoy life, bora tu wajue kuna pombe ile baya na pombe alamu. Sio usiku tu bali pia nyakati za mchana, baa hizi ambazo kwa kawaida huwa zimefunguliwa leo zilisalia kufungwa, huku wamiliki wa maeneo hayo wakisema wanasubiri mwelekeo wa serikali ya kaunti kabla ya kurejelea operesheni. Ina tu affect kiasi watu wa mbonda mbonda. Kwa sasa sisi tunategemea kubeba usiku watu wakiwa mirefu. Sasa hatupati watu usiku. Sasa tunaenda bila kitu nyumbani. Lakini watu still wanaenda kukunywa na huku pande za Embu. Unajua wanaume lazima wapate gari waende huko wakakunywe. Wanaenda huko Embu ama Murang'a. Wanakunja wakiwa warevi. Naona wengi wamesindwa na kufanya kazi sababu wamekuwa addicted na pombe. Unaona mtu anatetemeka kama kinyonga. Akienda kushika kikombe ya maji, anatetemeka mikono mpaka hiyo maji inamwagika. Wengine wanaenda ni kama wanaanguka tu, ni kama warevi tu. Sababu ya ukosefu wa hiyo pombe sababu wamekuwa addicted kabisa. Tayari wawakilishi wadi kaunti ya Kirinyaga wanaendelea kujadili mswada kuhusiana na masuala ya kudhibiti sekta ya uuzaji wa vileo ili kuwalinda wananchi. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen.